tantu le abona hilaro washu. Saint-Esprit, Yesu konasema, et moi je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur, et ce consolateur demeurera avec vous éternellement. Il va quand Yesu comme dunia alikuwa comme dunia na ubiri, lakini hakukua maajabu ya mingi sana. Watu walikuwa wanaokoka, lakini hawakuwa naokoka kwa eshele kubwa zaidi. Nikwambie, sio wale watu walikuwa wanaokoka kwa kolenda pale wakati ya Yesu, bali watu wa mingi pia hawakuwa wanaokoka, sababu consolateur alikuwa bado hayakuwa. Amen, amen, amen. Lakini Yesu akasema, inanipasa mimi niende kwa Baba, juu Baba il va vous envoyer notre consolateur. Ou le consolateur atabakia na nyinyi forever. Unajua maana ya éternellement? Siku il y a Dios, mtu nabisikia mkiru. Il vient Dios, manake abina mwanzo, tangu sa batamtumu, haitakuwa na fin, mkufata kwa masiku. Ndiyo maana siku ya leo, narinifu jetishani, tuzungumze sana, juu ya Saint-Esprit. Saint-Esprit tunamusikia sana. Kumaradio tunamusikia. Bakatolika wanasemaka kuizi na gyadata niungana na nini we ha? Wanasemaka mutima mweranda. Amen. Sa ule mutima mweranda sasa banamusemaka vengi na wamujue. Alakini ule mutima mweranda, niko nakwambia kama ni mutu kwanza. Yesu yuko na mdefinire comme consolateur. Umwitsa mukirundi. Manake ni mtu mwenye wakati uko na problem, anakuwa karibu yako juu akusaidie. Wakati hauna nguvu, anakuwa karibu yako juu akutie nguvu. Wakati wewe hauwezi weza kuomba, Bible says, aseme il prie pour nous. Anatuombea. Iko karibu ya Baba, alafu anatuombea. Anatuombea kwa Baba. Amen, amen, amen. Ule Roho Mtakatifu. Alain, ukona nisikia? Roho Mtakatifu. Sasa, kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Biblia inasema tangu zamani Mungu alikuwa napenda mwanadamu sana, na kupenda kama mwanadamu ataishi bila uwezo wake wa nguvu zaidi. Ndiyo maana Yoeli tangu zamani, Yoeli iko na tabiri, aseme ukisoma Yoeli sura 2 na mstari wa 28, Biblia inasema hivi, aseme wakati wa mwisho watoto wenu wataona, vijana wenu wataona maono, na binti zenu watatabiri. Amen, amen. Kutabiri kuona maono. Aseme nitamwaga roho yangu juu ya kila wote mwenye mwili. Roho yangu nitaimwaga juu ya kila mtu mwenye mwili. Alafu sasa ile roho yangu itakuwa juu ya kila mtu mwenye mwili. Vos jeunes seront de vision et vos filles prophétiseront. Ile promesse ikatimilika siku ya Pentecoste. Balikuwa biko Yerusalem. Banajifungia mu upper room katika chumba cha juu. Balikuwa wana matumaini. Wakati Yesu wanamua, wanafikiri kwamba historia yao inataka kuisha, lakini Yesu akawaambia, tafadhali pale tuko tulisoma, aseme and I will pray to my Father and he will give you another comforter and that comforter shall abide with you forever. Ule consolateur atakaa pamoja nanyi siku zote za maisha. Yesu bado yuko mduniani. Wakati sasa Yesu alipaa akawaambia, tafadhali msiondoke Yerusalemu. Munichunge mpaka siku ile siku ya ahadi itakapotimilika. Utakumbuka kwamba Mungu alisema na nabii Yoeli kwamba nitamwaga roho yangu juu ya watu wote wenye mwili. Yesu naye kunasema aseme na mimi nitaomba Baba yangu ile ahadi yenye Yoeli alisemaga itimie. Alafu siku ya Pentecoste walikuwa pale katika ile chumba cha juu. Wiko wanaomba, wiko wanamsifu Mungu, wiko wanaadore. Amen, amen. Amen.
Ndio maana ni lazima nikuambie kwamba ukitaka Roho Mtakatifu awe rafiki yako, kuwa na maisha ya kutukuza Mungu. Amen, amen. Kuna siku moja tulisoma sana hapa juu ya adoration. Tulisema kama adoration sio tu kuimba aseme sijui manyimbo ya polepole. Tukasema adoration ni maisha ya Kristo. Adoration ni maisha ya kila siku. Katika matendo yako, katika maneno yako, kumtukuza Bwana, kumuonesha kwamba ni yeye tu. Hakuna ingine rezo ya kuishi kama sio Mungu. Alafu hawa watu walikuwa wanaomba katika chumba cha juu. Sivitima wakasikia pepo inakuja. Kama vile upepo kabisa ya kutingiza nyumba. Ilikuja kwa nguvu na kasi. Alafu watu wote walikuwa ndani ya nyumba. Wakasema labda ni nini inapitikana. Juu ya vichwa vyao ukaonekana ndimi za moto. Amen. Ndimi za moto. Sijua Kirundi tuite nini ndimi za moto. Ndimi za moto. Ndimi zimiliri. Zikaonekana juu ya kila mmoja. Siku ya leo, kama kuna kitu kikubwa sana ambacho roho yetu inaweza kutamani, ni kujaza na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Siku ya leo, ikiwa dunia ya leo haiweziweza kutukonsole, haiweziweza kutufariji, kunakuwa mambo mengi sana ambayo inatukata tamaa. Tunapoona wengi jinsi wanavyokufa na dhambi, wanakufa na sida, wanakufa na mambo mbalimbali, ya basi Roho Mtakatifu peke yake ndio ataweza kutukonsolea. Nilikwambia mzazi wako hawezi kukonsolea wakati mmoja. Labda mimi kaka yako niko rafiki yako sana. Sometimes I cannot know to comfort you, but Holy Spirit anaweza kukusaidia. Holy Spirit ni mtu ambaye anakuwa mzuri sana juu ya maisha yako. Hakuna maisha ya Kikristo nje ya Roho Mtakatifu. Ukiishi maisha ya Kikristo nje ya Roho Mtakatifu, uko naishi maisha ya kujikaza kazi. Amen, amen. The Holy Spirit is a strength of a believer. Amen. He's a strength of a believer. Nahitaji sana kama labda sivyo tafadhalini. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya muaminio. Kwa sababu gani? Kuna wakati sababu Biblia inasema kushindana kwetu sio kwa nguvu na damu. Lakini kushindana kwetu ni kushindana katika dunia ya kiroho. Sasa wewe uko kimwili, utashindana naye na mambo ya kiroho. Jambo moja tu linaweza kusaidia uingie katika mambo ya kiroho ni Holy Spirit. Amen, amen. Ya passage ya mtu kuingia mambo ya kiroho ni Roho Mtakatifu. Sababu wewe grace uko kimwili. Shetani mwiko anakupiganisha iko hana nyama, hana damu. Wewe uko na nyama, uko na damu. Yaani dunia iko naishi yangu ni dunia ya kimwili. Shetani yeye iko naishi katika dunia ya kiroho. Sasa bridge, wala niseme kilalo cha katikati yako wewe na dunia ya kiroho wala dunia ya kimashetani ni Holy Spirit. Amen, amen. Unajua wakati mwingi tunashindwa sababu tulimkosea Roho Mtakatifu maisha yetu. Nilikuambia in my introduction kama Roho Mtakatifu ni mtu ambaye iko na feelings za karibu sana. Amen, amen. Nataka sana mtu mwenye iko na feelings anasikia ili gumba gumba nyene unasikia. Roho Mtakatifu sasa yeye iko terrible kwa zaidi kuzidia wale watu wote wanajua. Sisi tunasemaka bana mke wiko très émotif. Ukishabambia maneno mzuri banasikia très émotif. Roho Mtakatifu yeye iko très émotif kuzidia wanawake. Amen, amen. Ukishamwambia I love you Holy Spirit, I love you, you are all
I love you, Holy Spirit. Come and be with me. Come and be with me. I love you, Holy Spirit. Na kuhakikishia kweli, atakuja maisha yako, na atafanya agano jipya pamoja na wewe.